kuhusu madhara ya vifungo. Kuhusu nini? Ongea kwa ulimi wako. Kuhusu nini? Vifungo. Katika ulimwengu wa mwili, katika nchi, huwa kuna magereza na watu wanafungwa magerezani kwa sababu ya makosa mbalimbali. Kwa sababu ya nini? Tuongee. Ukifanya dhambi ukaikosea sheria ya nchi, unafungwa gerezani. Na kule gerezani waliofungwa vifungo vyao havilingani. Kuna mwingine amefungwa miaka 5, mwingine miaka 7, miaka 20, mwingine maisha. Wengine wamefungwa lakini wamehukumiwa kunyongwa. Inua sauti, sema amen. Kwenye ulimwengu wa roho pia iko hivyo hivyo. Unapofanya dhambi kwenye ulimwengu wa roho unafungwa. Nimesemaje? Wewe unafanya dhambi kwenye ulimwengu wa mwili, sawa. Kwenye ulimwengu wa roho unapewa kifungo. Kama unanielewa sema amen. Ndio maana sasa vile vifungo viko vingi sana, hatuwezi kuvizungumza vyote tukavimaliza. Na kuna watu wengine wamefungwa kwenye ulimwengu wa roho sio kwa sababu walifanya dhambi wao, walifanya dhambi wazazi wao. Ndio maana wewe usizoelee kufanya dhambi, kwa sababu unaweza kuleta vifungo kwa watoto wako, kwa sababisha watoto wakapata laana au wakapata matatizo kwa sababu ya dhambi zako wewe. Kwa tukikufundisha acha dhambi, usituone kama sisi tunakosea, tunajua madhara. Mlio hai wote msema amen. Kwa hiyo lazima jifunze kuishi bila kufanya nini? Bila kufanya dhambi. Dhambi yoyote. Sasa anayeruhusu watu wafungwe ni Mungu. Mungu ndiye anaruhusu wewe ufungwe. Lakini anayefunga watu ni shetani. Nitikie useme amen. Mungu yeye anaamuru, kwa sababu huyu jamaa ameendelea kunikosea. Shetani funga yeye. Kwa nataja vifungo kadhaa. Kuna watu wamefungwa wasitajirike. Kuna watu wamefungwa hata kama ungefanyaje hawezi kuwa tajiri, kwa sababu alishagafungwa. Sinaongea na watu hapa. Alishafanyaje? Alishafungwa. Wewe kimbizana mbio za kutafuta hela, panda shuka, hutoki. Sasa wewe umefungwa. Kama tunataka utajirike, tuvunje nini? Watu hawa watu gani hawa? Ni makabila gani ambao mna sauti? Makabila gani nyinyi? Tuvunje nini? Kama hakijavunjwa kifungo, hautakawe tajiri. Unafurahia kutokuwa tajiri? Mbona umeitikia amen? Maana umekubali sawa. Niendelee kuwa maskini kabwera bwerera. Na maskini najua umaskini unatofautiana. Kuna maskini, alafu kuna kabwera, alafu kuna kapuku. Mwangaleje yako mzee wewe uko kwenye level ipi kati ya hizo? Kati ya maskini, kabwera, kapuku. Unaona watu wanakimbizana kuanzia jana mpaka Desemba, anatafuta hela, anakimbia na ameenda Kigoma, ameenda wapi, ameenda, lakini anaibuka patupu. Mbia ni nyingi sana. Anaenda Kigoma, analeta dagaa, anapeleka Tabora, fika Tabora anachukua asali, anapeleka Mwanza, kifika Mwanza achukua kayabu, anapeleka Kongo, akifika Kongo anachukua vitenge, anapeleka Dar es Salaam. Lakini hatajiriki. Pamoja na mbio zake zote anaambia madeni kwa sababu amefungwa. Nimesema? Sema kwa sababu amefungwa. Na hicho kifungo kiko kwenye ulimwengu wa roho. Sema amen. Unapona watu hawanunui magari ni kwa sababu wamefungwa asiendeshe nini? Yaani mtu aliyefungwa asiendeshe gari, hata kimpelekea gari ukampa, analipaki. Naongea na watu hapa.
Unaona hapa kuna watu hamna simu. Hauna nini? Unajua shida nini? Sio kwamba simu hamna. Wewe ndio umefungwa. Hata ukiupatia smart touch, si ni smartphone, mlaye baada ya siku 3 imepotea. Lazima urudi pale pale. Hapa nikija na milioni 500 nikagea kila mtu milioni 3. Baada ya wiki moja huna hata 100. Kwa nini? Ulishaga fungwa usimiliki hela. Wewe ni wa kuishi maisha kiwango cha juu cha kupata hela chako ni 5,000. Ulifungiwa hapo. Inua mikono. Sema leo kifungo kinaondoka. Sema leo kifungo kinaniachia haraka. Kwa jina la Yesu aliye hai. Napenda makofi yanayotoka, makofi yanayosikika. Umefungwa. Fungua sauti yako, sema amen. Mtu aliyefungwa hata ukimpeleka kwenye nyumba mpya ya vigae, maadamu alishafungiwa kwenye uchafu. Yaani shetani amemfungia kwenye nini? Ndio maana kuna watu hawafui nguo, kuna watu hawaogi, wamefungwa wasioge. Kuna watu hatumii dawa ya meno. Sio kwamba hana hela kununua dawa, amefungwa. Alifungwa hivyo. Kuna watu wamefungwa siolewe. Hata ukimwozesha kwa nguvu atatoroka. Amefungwa. Mwanamke aliyefungwa siolewe, hata ukimpa mume atamtukana mpaka waachane. Maana ni kifungo alichonacho. Mwanamume aliyefungwa, hata ukimpatia mrembo atamchokonoa yule mrembo mpaka atoroke. Maana ndivyo alivyofungwa. Nimesimama kuvunja vifungo vyote kwa jina la Yesu. Asiyesema amina tutaonana baadaye. Watu 15 wapige kelele waseme amen. Nani yako? Ushike mkono. Mtikise kidogo. Hata ukitikisa, unasikia amefungwa kabisa. Unamsikia hata mkono wake ulivyo. Mwangalie usimwambie wewe umefungwa. Kuna eneo umefungwa wewe, lakini hujuagi kama umefungwa. Unadhani uko huru wewe. Mwambie kwa sauti, lakini wewe kusema ukweli kuna eneo umefungwa. Usione tunaabudu kanisani, usione tunaimba kwaya, hata wahubiri. Hata nini? Kuna wahubiri wanahubiri akiwa amefanyaje? Unahubiri sawa, lakini umefungwa. Vifungo viko vingi. Kuna watu umefungwa sipate hela. Sema amen. Kuna watu mna kifungo cha kutokupanda ndege mpaka utakufa bila kupanda nini? Utakuna zona zinapita tu. Napunga mkono. Mama Samia oye, anaenda. Upandi. Sema amen. Mbona uitiki? Sema amen. Kuna watu wamefungwa kifungo cha kutokuweza kuendelea. Haendelei. Hafanyi nini? Yeye ni wa level hiyo. Dunia itabadilika, watu watendesha bodaboda, watu watakaa kwenye magorofa. Yeye ni pale hachomoki. Inua mikono. Piga kelele, sema leo nachomoka. Sema lazima nichomoke. Nakataa kubaki pale pale. Nakataa kubaki pale pale. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Patie Bwana makofi yako ya ajabu kwa jina la Yesu. Fungua sauti ya upendo kwa Bwana, sema amen. Kabla sijaenda mbali, naamuru uchomoke kwa jina la Yesu. Naamuru maendeleo ya kuchomoe pale kwa jina la Yesu. Na katakana minyororo ya kufunga kwa jina la Yesu. Na katakana vifungo vyako vyote kwa jina la Yesu. Ukisikia jirani yako amina yake itoke, ujue hicho ndio kifungo chake. Naamuru toke hapo katika jina la Yesu hai. Naamuru mapato yako yafunguliwe, ongezeke mapato kwa jina la Yesu hai. Naamuru ujenge nyumba nzuri uinuke katika jina la Yesu hai. Inua mikono, piga kelele, sema leo napokea. Haleluya. Vifungo. Kuna watu wamefungwa wasizae. Azifanyaje? Ashafungwa. Sasa anayefunga watu ni shetani, lakini pia kuna watu natumika kufunga watu wengine. Kuna watu natumika kufanyaje? Niangalie nikusaidia. Katika hali ya asirini, either kwa mganga au kwa Qur'ani, sema nendo ukiri utakako kwenda, usipendwe na watu. Kwa wewe umetoka Kigoma kaja Mwanza, umetoka Mara umekuja Mwanza, watu wakupendi. Kuna mtu aliyekufunga. Inua mikono juu, sema yeye yote aliyenifunga kwa maneno yake.
Leo navunja hayo maneno mara moja katika jina la Yesu aliye hai. Fungua sauti yako, sema amen. Kuna watu wengine wamefungwa na wazazi wenu. Mzazi alitaka vocha ukamnyima. Mzazi alikutuma maji ukachelewa akakufunga kwa maneno. Alikufunga. Alitamka maneno, asema wewe utakuwa mpumbavu maisha yako yote. Kwa yale maneno alikufunga. Ni laana iliyokufunga. Ni laana ya baba yako iliyokufunga. Ni laana ya mama yako iliyokufunga. Ni laana ya mjomba wako iliyokufunga. Ni laana ya bibi yako iliyokufunga. Lakini nimesimama mimi nabii wa Bwana, navunja hiyo laana katika jina la Yesu. Navunja laana katika jina la Yesu. Navunja kifungo katika jina la Yesu. Mbona wanaosema amina ni wachache, wengine wameshangaa kama shangazi zao? Inua mikono juu, sema maneno yoyote yaliyonifunga leo kabla sijatoka kanisani na yavunja yote. Inua mikono. Na wewe ulishakafunga, usiinue mikono kwenye ibada. Unaweka mikono, unaweka mikono karibu na sikio, utafikiri ibada ni ya babako. Hii ni ibada mimi na Mungu tumeiandaa. Inua mikono, sema yeyote aliyenifunga kwa maneno ya kutamka leo na yavunja kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sema amen. Piga kabisa makofi mpaka Mungu asikie kwamba umepiga makofi. Wewe vipi? Wewe vipi? Halati kuna watu wamefungwa pia, kuna biashara zimefanyaje? Niangalie. Unaweza kunafanya boda boda lakini unafanya katika boda bodesha kwa kulishakafungwa. Unaweza duka lililofungwa. Unaweza kuwa na ajira iliyofungwa. Ndio maana shangaa ajira yako, mshahara wako haupandi. Na mshahara wako upata haukupi faida kwa sababu unafanyia kazi katika kifungo. Yani wewe you are in the prison but you do not have any information that you are in bondages. Huna taarifa kama umefungwa. Huna taarifa kama umefungwa. Maana ujue hata kwenye magereza ya kidunia hapa kuna kifungo cha nje. Kuna wafungwa wasiovaa sare lakini wafungwa. Wewe ni mfungwa usiovaa sare ya gereza. Ndio maana uelewi kama umefungwa. Mimi ndo naiona hiyo sare yako ya gereza tayari uliyofungwa naiona, na mwisho wa kifungo chako nakiona, lakini wewe huna habari. Kwa hiyo unatembea umefungwa. Funga sauti yako, sema amen. Kuna watu wamefungwa wasile nyama. Kuna watu wamefungwa wasinywe maziwa. Kuna watu wamefungwa wasile wali. Kuna watu wamefungwa wasile chakula kizuri. Ni kifungo chake. Kuna mtu aliyefungwa asilale usingizi. Kila usiku wewe ni kuhesabu migongo ya mabati. Kifungo chako ni kulala macho wazi. Kuna watu wamefungwa na magonjwa. Umefungua ugonjwa ndani ya mwili wako. Ndio maana miaka yote unauma miguu, hicho ni kifungo chako. Miaka yote unauma kichwa, hicho ni kifungo chako. Miaka yote unauma kiuno, hicho ni kifungo chako. Miaka yote tumbo lako linakusumbua, ndio kifungo chako. Miaka yote kifika saa ya hedhi ni mateso, hicho ni kifungo chako. Nasimama katika moto na mafuta ya Yesu. Kila kifungo nakiondoa kwa jina la Yesu. Kila kifungo nakivunja kwa jina la Yesu. Mbona naongea na watu wasionielewa hapa? Kila kifungo nasema achia. Na mikono sema achia. Na mikono funga ngumi hivi. Sema kifungo chochote cha kiafya, cha kiuchumi, cha mahusiano, kifungo chochote cha kutokulala usingizi, kutokula vizuri, achia. Sema kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, kwa mara ya tano.